Wangalizi wa tukufu wa ishini wa zalero wa hemimbari ya Komoro, tusa na salamu na rehmani amani ya Mwenyezi Mungu na mweneleni. Mubasharatan, rangula hunu mbajini. Gasiba zimani wani nasi metro kovwe kao. Inde media kao kovwe rirunguli haku haku. Mwishaza fikra za hae. Metro kovwe wa salamu aliku. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa Komoro ima katiyan mungu wa juka ushaka. Kovwe hanjia iba ujanza wa mbirungu hindu. Kwezi wa Komoro. Mlioho ndani na nao wa Komori walioho nyuma ya Komori nano wa Komori waloa nunu nano waloa wale walomo hospital ngumu joani ka hairi na amani naam ngumu joani ka hairi na amani ngwe yao hafadhi ya wapuka nene zi ajali zijenda hao hususwani au hususu mbo zamro ngwe yari hafadhi ya muhafadhi ini ba ya amani kaitzi nyangu harumensi ya Komoro ngari shukuri yao miezi Mungu na umhimidi yao anuridi yobano haba hawa ya tuka Mungu humagobani haumrungo ilmarufu haumruha hawaswili ya mumba Watina ukaya Mwenyezi Mungu ndiye atamanie shimbesha hahi ya rumel kalmauti ukore ngo wanadamu. Shazema alkalmauti zilio Komori. Alhamdulillah wa renge hifadhi njema. Kwa tusai hazina hii. Zil kalmauti zilio Komori. Ba alkalmauti wa Mungu kwa tumtabisha. Kwa tumtabisha alhamdulillah shukra. Maraba watu kwa mfamini kwa sikuwa lulangu wakansima kadodo wa ishi suada muhimu na dile suala la husuwe mze wa hatu. Mumbata itanraya, ikawo mfuo wa fano, baanda kabla ya jaka hafuye mze wa hati kaza makalima ya husu. Tahera iso ya daula, ya mwana ikawo ni afashe ya shishila ya kaza bahano. Yewe metro kwa vongo jibu mzeji. Wati mzeji? Wono tabulo, shele. Wati yola tabu. Yola tabu, shayo wati ino tabu. Kanga ngamjo fasiria no tablo yapo kamjaju hamba wono tablo ila la tabu unaelewa naam parce la tabu yekaji izo ya rendwa ore kangu rendwa na ire kangu rendwa ambi re kangu rendwa rosha yekaji unaelewa shaola ila sino tablo ila la tabu le kalima la hemzeola la hemvula naola hawe mjomba ola hawe mwanadamu ola ola kajarungu wa makalima ya kiudhwa maana harumansi hukaya lelo bwana redana hii shana nike marehemu ziti nsijorudi tizirende tena badi mana narenda na inde zendi niyo nao mana narenda ronde zenjema niyo nao nge mimi nga mhujibu wewe haweche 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 bumanada mumbatela itanraya Wambaye makalima yala. Leta sifano ya kauja yala werogo. Ngazijo uhunda. Da wene mwana mwana mshuwa haho. Nwana na shuwa haho. Nwana haho. Uwane ukaya zo uhoza. Kufiwa nindere. Kawewe ngo mersie. Ngo tukuzio. Ulama mparua weza mparania. Mwenyezi Mungu ujoja ilia. Horo hayabo. Uhumroni mbira hanizo paske we kutina imani harumwe nzi kutina imani harumwe yembeu ya hensi ngoleleo shawe manadamu ukao e shawe hansi udo kaza yedesu ya kudi wa ibula volo volo wese ho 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 presidansi hundema hacha ya hundema na wamboye na mnaiyo shaka wewe manadamu mbaba mza mwana haumjomba Mwenza mwana mwana mshe, mwenza irumbi ne mwana mwana mshwahe, hau mwenza irumbi ne mwana kujajo ombe duwa ila. Na eduwa ila ngejo kupasa, hau haza herwe bila wadamina. Habara kaza Mungu na haki ya Mungu. Ne mazarifu wala lensi ya itandaya. Eduwa ila ngejo kupaha, na yeo kupaha ngejo kuyela. Paske uti manadamu mwenza irumbi, udama mparwabo. Mjemuoni se ugoti utukivu maparo abo mjemuoni se kamja parwa nimba mno shangide mabahamazi mdo harumetsi inu maminyetsi inu
Mahuzensi inu bahana Ohana bahasha wa alea jana muaniki wa obitu salama Ngeabo sisi ngari mruma oni Ngari mwambia oni Ni wanruwa huwa na envelope Mahuze maisha ya hati Nyezi mbundu mwezane maisha ya hangu duniani na ahira Zikaridamba kemo tuhafanyaru Nanu wa mtsinza Wa mbasu wa basu wa upa janendaro Procure na baji fia chini utige suje iyo bai procureri kajajora mbieza kweli na hele makalima ya procureri ya kauroha sima tafiti nongo singa sinazanki liza hatu sikaritima laba mbati jandori nenda masihu na wakati uka obo junaidi karitima masihu mbaba manya si kabla dekarja suala bili wanemze ola mze fanyi ada na usuti mgabili wanota bangu mimi si fanyi ada Ya bungu joka wa nishangaza hea lahe Ujulabwa Nido Itandraya hawe bajini kwa wale mzee Nisandrabu Watoka uhima ndababi wa ndabe Sirende Hasaba bundu kwa hindi Luka mungu hamba nai hajibulwa nai Bo mana samahani dakika nzima wana banga mfanyo direkte banga mjuhupa Anji ya hondani Maraba watu kufunga mwanao kaya mzea. Abandi heji yu ha? Arongoziwa, haruma telefona ya tawasamana, abosembu kaya kaya direkte. Na mwakutimizi suje yu, mzee ulamuna fanyada, tsena mraonoze, ya kama mjibu haulutufu. Tsena kama mjibu haulutufu. Tsena kama mjibu haulutufu. Parasa ke kajama longoza ukaya ya jibulwa ya bahwa mafura. Konelewa, ya latini makalima. Hao hehafula ya hundra mna imana wa maha 22 wondo wingi wa hemoto. Ha? Halafu ya hime hosoni mwe dunia kamili ya meuka ya hukarathi hao deke moto halawaro honge marehemu. Yabu kwa suri shangaza iyo pande wa huko waze roho iyo kwa suri shangaza. Maraba matrokovu onwaga bahotso mugwe makalima abanganza zudamba abakazo kasinyango matrokovu adatsa sama haimze etswararo maba hawe tswavili wanahai wachao mwambia kabomba wanwa uvubwa ona hii hahe atsa sama ha ajitso yeko vosa mahayu ah iyo setro tari paske mgazi ja haun komori ye ujo upambushe hitswa ha jai tswavili nsamihi na mimi ngami namba mba message ni besha o Era isi wa hedawu Ukaya uwangu wa uwema na oyi Wanundu wa mruma Emisiyobo ya rate Wakanza wa mumwe Hili wa yati jo wafumbuwa Pasike si huona haine mdu ya fanya Aksi yo hamade hii Inuazaliwa ya chetindi ya fangili wanga Makurola remabe Surilesha Hemotu harenga hende hahafadhilwa Kajare mahata Saya umungo, shahidi hafadhila, havumweshi, hahuzisiwe shatongesa. Hambaza nunguzari. Yabu lazima huhare, kwae penya lazimu, itzokabahi. He sharia. Halafu wangu wanu, wawwema na oyi, wanundu wa mwa, wanundu wa mruma, na wabu prezida, kaha ujua na wanundu wa huko, wahuzingiza wabai zonde za hadhiza hao. Yabu nezama wangwajua, wangwajua, wangwashe wanifunge, jinaria na futu. Hawande nejai waniwe nife, waniwe nife, waruwalie jukumu, kewarwa wazinji, wukwa sina waziri yao, upande wapto waro. Narhaba. Yo katu shangaya, wala kwanakauri shangaza. Hufunga na mto waro, harumezi inu, yo kesuri shangaza siwa marai ya komori. Katsiwa jenu hazo hata. Ndoki wabongi yawe samaha wakomori wakubali, gosa wakomori wakubali. Wakomori kojo wakubali samaha hae. Wala simro wakubali wae samaha hae ni wakomori. Paske wala kajalewa, wala hakawaye, hareme jubaya hae hila, nele panela la mharumalila, rangu baata harenge gari, harenge taksi hata hasi hiyo, hakamakini nizo ya kahamba. Ngebo mni wako moringa mungo leoni, hajila hajuhu, kartina humsamihe mzeola, paske mzeola maluhuni, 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 homjumema maluhuni. Kabati je mzeola hele kalima la halila. Onelewa. Bamime kahati ndo si josubuti nile mbuku ya. Watu kufu kawalunga mimbari ya komoro. Nga salati mamana si metro kovo.
haujaone sehemu za fikra za Hosoni Marekani madam zewa hatu grano table ya kauzone sa holigo desajiri mzijua nti pia metrokovu ngadwa kwa Davidi baada wa kuma wale walidunga wao kwa ishiao hizo kabla tekeleza ubana emananya harumaze rezo social ma haya sa TV haonesa ukaya ile gramufti mheshimiwa ya roho ya mufti na yeka chinjobahira leo na yeye wabuka kujovange harumwa wana watukufu wa mheshimiwa al-imam al-sheikh kolonel azal Osman hafidhahullah ye fikra ndo zabe mwana nyaje hawaambiwa kumulite kwesi mruti mru wana roho tsiroho sheka na mimi linauliliwa anjajo heya hediyo nambe bonele wanjajo heya hediyo nambe ili wasijoni parisa ze point faible za hangu chatsi jo fanya hayi ni za kufanya nundibi ye bangu nuonise ekamwana ekamjuhuwe karaiya ekandu wa mchangili yao hola mungu ha? Rekanda wanuwaja au rekandu wajoka huja shaho kaya ni heba nunambika wala wanulidia abudu ya wangu ilfo amdo wafumani na mdoho mana halima ha? Ya wizu tijo garde mimi wo haka no siu parce que yukabati mwanadamu yato ya hundu waneze na kuzila ke eroho ike trakini nyuma ola kaza shalisha ya kudi ya yukula polofolo ola ya dwila ya himabala doa makaya izonde za wabe hao mbe kwa nindo omdua huto uwasilo wana nwana na ashe parce que wena rohombi kabati mrujo parujo hima ya hombele lua jema kwa makalima adila hutukifu la sulingana nawe haulilingana nawe ilio wende wazamba zilingana nawe maraba watukufu hartsa mpango kemle metrokovo haukaza ki kabla ya kaza kifu ewa komori tunza mwambie je holiweza vira pia tunza mwambie je on amani ne o wa komori sikarla ujaba anwere mwambiani mwamba kabala ngari hulwao mimi kovo wali wabakari wabakara bwana msone mwanadamu ulohar mwensini njaba kangana kana hunde ngamro hazi na mfaidia hazi bila tsomo mi hono hazi shauka ya yani kuli ya kili yangu kuka yangu niko zihi 10 hauzi 20 nonsi fanye nsi ntabeo kweli wa mwanadamu huyeshi hauza mwanadamu za mhunda nonni kwa rali zihi 10 a yotsinde maji mimi na honda ngebo wa komoni si uheya banu hawakati ya makati hamuhimu adharura rimrongozani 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 hususan mitsila wa pameka ewe hema shababi wa komore sine litsungo hena kabati mrumbu hazi wa swasandiza hauka troventayare mwamzinga ngetsungo ndi hamu tuwa ventuaza na ventsenka ewe wa ushababi nga mfanyo mafiti na wabonda nyiwa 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 na ina wajomba hanyu Ratungo hushangiria zenogo hizo ensararu hurudi ukaushua hufuma boshababi mkomore heshababi mkomore kujuha wajitapilia shababi mkomore juha wajitapilia maisha ya haho baye si tinda inu owalezi tinda wanu yeyezi tindeji inu tindeji joka utuko za mwana mkomore inu ngejo utungu ngejoka utukuza zenguzi za komori zimshanga mao zila nguzi pompizira wala izone zige utukuzwa nezi inu shamwa na mkomori ulona akili ya haa enda ya suma mdaza hea la temaisha ya heo pia hujumu humsomisa ye hijaba nguzo joka pinda maraba metro kovora haba ukana rinduwa kaza kifu shane suala la husiani guverne manumeni ya tene ilo ane ministri de finance wana ya sayi Abdurazak. Wengo yi diko maswini baada sati mizi mwezi mwa wendao. Ah, ninso na mahabari. Nga mjiwani yoye guvornoma. Parse ke guvornoma, warilatize maritiki ya wanu harumensi. Hata mbanso hole, ila inikoro ya hamba yoye ya inikoro, ya komoro. Ngonelewa. Ika wendo yuhunda na mru nziani, haulukani. Wallahi kutuyuhula hama pesa yalo mtirmazi vizirao. Zihuzira runta mimi si hulu nkadumbidi no si hulu hera si nembia tari parisa si parisa na mio hau kapa shaka si hulu ma dunia mane hadiali zihu kumena zidi negatif shaka uno obligé ni to ni hulu ketskala mashuhuli hamu na kanzani fanya ha
Aweka oblige ni hule. Vene bila tawipa. Yondo bahano ye daraja. Yensira honda ne guvornoma. Wanelewa. Ngarijibu wao niyo. Wallahi ngarijibu wao ni. Ina mkazane banga mrego soko. Wanelewa. Heni watu huja. Nakutuwa warungu wa wando aduhazi. Ama wando aduhazi. Warungu wa mashababi. Homba mashababi. Kabati ujo na natija. Itoka yonzi. Itoka waji wa heru mazengido. Walitino msasa. Wendi wanwenzinyo hao. Gonele wa furele dange mbaje la bahali jane shokola ngwa menaje wa heya ema wa ko ema swata ili waje wa dole tororize hamazini do kamu hem tororize mimi ba mimi ndaba wa mafura ja mwanzo la mfu no so heya ni mjibunize na bumramba oba kanga mrambo ndabo ngamrambo ndabo nazikenje manani nazikembina Michel foni heye ni zambe zabari ndi mkazo mahudimba ha Nsirikazi mahulimba mdwele kaza majoho jawe na mnainu. Kaezi ya alhamdulillahi ya imamu wazali nye launu. Nga mtungwa mwanyi wanyi na mtungwa nga mizazali hoi. Wallah hata wallah. Nani guvono mayani. Paske njiti wanadamu mwema. Nyi wanaduma kaya harmatamu. Zama esha. Haba hainu maja marengo wa matilo humba mifuli niho ya betisalamu mba zemiye beniho. Harafunga mbono kako mbunge nani. Na wanga bomkunge nani? Nyezi mbujo mjibuni zenu kumrenda wensi ino. Alafunga mjo hufa awadi za peu. Nga mjo hufa awadi za peu. Swaf heze hakiza hatu mzi na thulumu. Alafu el marufu ila. Hula ndiho mjo kaulu fanya zitandari za hanyo. Walelewa. Nyonsi pia nga mjo hurudi ya bala. Ila nga mtungo uji wa shia. Owade wa hayu ketsi na siwa kumone. Sika naka uka wawade. Kep mruhu lagi ya kufani mwade. Siro toka hufa direkte. Baraba Petro Kovo. Wakomori wadungao. Wadunga kaza kifu mpangu wa hatu. Huonesesu ala mze wa hatu mtukufu mwishimiwa. Na zile sama ya hae. Na zibakali mahamba. Ujawu wane sababi. Yesu ala hemu ananya. Ika uji undo Faransa. Yesu ika uja tekeleza. Ujawu wane sababu jayuzi za uundu suye. Guverno mayanumeni. Atelelo ni ministri de finance. Ika ule super ministri. Uonesa zinjema zifanya hausaili wa komori batike nsohole batike manungo joka yonzipia. Ema katianu kani towa hule na suya kamba nungo niwaza uhamu mutaswara uonesu wa komori. Na utamu abone mpartaje hau njarume mimbari ya komori swa utu ya hanyo yonzipia. Ezi jiri uzotipia mimbari ya komori yu hashir haadabu na master. Ranzo wanu wanune ezi wa utayari wa jivanu watekeleze za hau. Shia wakuba wanu kawa wanu kaya nungenu nai watekeleze Metro Kovo na kikanda rulas. Nga mungu shirio ni heri na baraka. Ni mwasama bahatisha wa Komori mblonao zemfia zanyu ziheao mjurao mwanziani mjendao nga mungushirio ni heri na baraka nga mpwene sharisha zi ajali zijendao mgu ya rive mazama na mema wa hubadiensi inu amin nano wa iwa loba nungwea waka usesha wa watambaze harumai watike harumaezi wala harumaezi shano atoka na muho basi kwa ujo kwa ukutajia mbu ya afi unelewa sha badiri mwombele ya ninje mahata rileme wababa hakarjulu mwombele ya nindirione kagazdo upasa rohu jaila kekambrishia baba nuri mwombele ya ninje mahata kando wananyasi luananyasi abaha nyinde maadui wa hatu nyinde maadui wa hatu kartumba hani mafura mwezi mgungu jumholele ya ni mafura ya mro harumaze mwiliza hanyo Sense muhezero hozanyu, heliri sense muhezero hoza hatu simara ya wakomori. Ngungujo mlibani henia ya pe umaribe ili harumetsi inu. Nyi wanawa mwamba kawa hensi inu. Hensi inu ya msomisani hamalezi, ya msomisani hamali, ya msomisani hafigira. Lelo inu ndizo mrenda wa hensi, mwirenda umaitia hata maita mroni. Omusu wabanu tsoisha akari lalari, ebahari lahula ilabo juu ilabo nsi, itanganyihe, rende heja... Etonomi heya wili baze baki. Zonde zari baki sharume tsinu. Shai tsinu ketina walezi. Ketina mbu ya somashi faransa. Ketina ya somashi arabu. Heye tife wao. Alhamdulillahi roblalani. Alhamdulillahi roblalani. Alhamdulillahi. Rimshita kino hamungu yini. Madhu wana wahe tsinu. Mwaso maelu haya mnyezi mungu. Mtoku irumia. Shama irenga maibadili. Hamba faida tuntu. Mnyezi mungu mjeri kubali ya duwa. Habara kaza mungu na mtuume. Ya Rabbi.
ya Rabbi, rishishio wanadamu wanu, wadazimu ambeze nongozi numbi, kazirendwa, kazifanyiwa, no wazibulia zijenda au naungo hosoni mwizo. Hemi Mwenyezi Mungu furahimi, rishishiwa ruwane makalima ya mwiso ya hao. Ya Rabbi, ikango warengo zero hoza hao, wasihele kalima ilo Mwenyezi Mungu, watihufikirie masihu, watihufikirie mtana. Ya Rabbi na alamina. Yuyo ndeze duwa rimombe waoni, ni waru masomeshi Arabu, masome luha, masome mahadisi ya mtume, masome mahadisi ya Mungu. Mwaka urambia jana kamungu hama fulani, hadisi ya mtume enro, hii ama nuko fulani, heli fulani, yentu habili mwizo, kinyume yizo, mfanya kinyume ya hemeline nanga, mrudi mjia harumu mrodo ula uo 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 uo, yawe, yewe, yewe. Yewe, hali hajine babani hawe, ensinu mwiroto. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salamu. Wasiya hamuna mina hiluwa kumore. Mungu jomfu kishani ya mtuenize mwade zapeo za tsamadiana nensi. Ya mnikeni mwa imani. Ya mnikeni na swibra nji ba. Nyezi mungu juri anfu. Nyezi mungu ujogu ya mfwe, isha Allahu ya rinike wale ziwema. Wajogu ulele nsi inu. Nando wana nasho hatu, nando wana hatu. Rawazaya, riwaso misao. Ngarumbo mungu wajewa, wala mwensi inu. Baishe dakika nge nyezi mungu ya rirenge. Shaka notore renga he na mna he shida shi inu. Na mtulirie wako mwore. Isha Allah. Babi nyezi mungu ujogu ya mfwe, ito hule. Habara kaza haa, henu hanza haa. Amin Rabbi Alamin, Ali Sheikh Darkawi Ragunay Tunisi, Niswati Mohamed Ahmad Aikao, rédactrice en chef, Wahemim Baria Komor, Wahemim manager général. Garzagani Hawa Komor, Watukuf, Wahemim Baria Komor, Sauti Hanan Zipia, Rimbechel Marhaba, Rimbechel Marhaba Metrokovo, Okubali, Yejeri Hanisi, Ulamaswala, Mshinja Armida Ula Komor. Warenga uze video za Wahemim Baria Komor na wakazi wa Kesus, Wahirenga Ruma, Leda Hoku Ula Hanu, La Hekomori Kamil, Mim Baria Komor. وكل عام أنتم بخير دمتم في رعاية الله وحفظه وحفظكم الله أينما كنتم وشكرا لكم على حسن متابعتكم والسلام عليكم.